hii wimbo ni ya Alex Kasau Katombi na inaitwa Mia Wenzovi. Na Katombi amechezea ngoma zake most kwa Kiadi ndio utapata wimbo zake mingi. Nataka nikuonyeshe venye rhythm ya hii wimbo. Na ukisikiza hata ngoma mingi zake, like ngoma mingi za Kikamba ama za zake, rhythm iko almost the same. Like tuseme kuna hii ngoma nyingine yake inaitwa Kaloke, like kama I think hiyo ndio pronunciation yake. Rhythm yake ni almost the same na tu na hii. So, nataka nikuonyeshe tu haraka, ni kitu si ngumu sana, ni si ngumu yani, ni simple. Ukiwa mshika hii ni G na hii ni A. So ile kitu unafanya, hii G unashika from string number 2, unashika string 3, 2, 3 na 4. Alafu hii A utacheza 2, 3 na 4. Hiyo ndo chords unatumia mbili. So ile trick inakuja ni ile bass yenye iwekwa. Of which na ukiwa umeshika hapa G 2 3 4, E string 5 ndio inacheza. Unaweza cheza, yani kila mtu anacheza style yake. Utapata mwenye anacheza na hii kidole ya kwanza, mimi naicheza na hii kidole ya tatu. So hivyo nacheza string 5 fifth fret. Nacheza hii hivyo open, alafu nashika, alafu nashika 4, nashika 4 3 na 2, alafu nacheza 4 2 3 alafu 4 na malizia na 4. So nacheza hapa. Like wimbo mzima utacheza hivyo. Hiyo hata hiyo, hata A utacheza hivyo. Hivyo. Hiyo ndio rhythm ya hiyo wimbo. So chenye inafanyanga inaanzanga na solo. Sasa hiyo ndio rhythm ya hiyo wimbo, unacheza hivyo. Yes, hiyo ndio imechezwa hivyo design.